Habari yako mama? Salama. Vipi? Mbona unalia? Kuna shida? Ndiyo, ipo shida. Shida ipi hiyo? Mwanangu hajarudi nyumbani tangu jana. Kwa hiyo nimekuja kumuulizia hapa kazini kwake ili nipate taarifa zake. Lakini taarifa nilizozipata hajafika hapa tangu alivyoondoka jana. Pole sana mamangu. Huyo binti yako anaitwa nani? Anaitwa Sara. Sara? Vipi, labda ulijaribu kumpigia kwenye simu? Simu yake haipatikani. Ila mimi nahisi mzee Shah atakuwa anahusika kwenye hili. Tunaweza tukaelekea kwa huyo mzee Shah ili tukapata kujua kwamba yupo huko au hakufika pia. Sawa baba. Ni bodyguard. Karibu. Asante. za hapa? Salama, karibu. Anashukuru. Mzee Shah nimemkuta? Hapana, mzee Shah ametoka. Ulikuwa na shida? Nimekuja kumuulizia Sara, amefika hapa? Sara hajaje huko. Mama? Kuna shida? Hapana. Vipi mama? Umepata majibu yoyote? Mzee Shah yupo ametoka. Alafu nimejaribu kumuulizia Sara, anasema hajafika pale. Sawa mama. Tunaweza tukaenda. Shoga yangu Mamisondo. Naona mambo sio mabaya. Siku hizi unadamshi mtoto wa kike. Alafu nimekumbuka. Maana nasikia mwanao sasa hivi anamiliki gari. Anavimba. Maana anaendeshwa kama bosi. Na kufika mtaani kutakuanza kuwatambia vijana mtaani. Naona mambo sio mabaya shoga yangu. Ndio maana unapendeza pendeza. Mwanangu yupi huyo? Po. Wewe tena saa hizo si uniulize mimi mwanao yupi? Si Fulutenki. Aliyekupa hizo taarifa amekudanganya. Maana wewe mwanangu mimi Fulutenki unomzungumzia hapa hana gari wala tairi. Haya ndugu yangu, wewe hizo taarifa amekwambia nani? Na umezipata wapi? Mimi kibonge mwepesi na huu mwili wangu mtakuja kuniacha ndani na kufa. Sina chochote wala lolote. Mwaupe hapa nilipo. Jamani, niacheni watoto wangu. Yaani nilipokuona 50 rasa 50 majununi. Na iko kikosho kinachokusumbua. Kimpango wako. Hapo ni lai. Mungu.
Jeni, mbona uko hapa saizi na wenzio wote wamesharudi majumbani? Vipi? Kuna nini? Mwalimu, Uncle Frank simuoni na sijui ameenda wapi. Sawa. Basi twende nikupeleke nyumbani kwenu. Hapana mwalimu, atakuja tu kunifuata. Wewe nenda nyumbani kwako kapumzike. Wewe ni mwanafunzi wa shule hii. Na mimi kama mwalimu wa shule hii, ni wajibu wangu kuhakikisha usalama wako ukiwa shule pamoja na nyumbani. Kwa hiyo acha nikupeleke. Siwezi kuacha hapa katika mazingira ya shule muda na wakati kama huu. Na pia siwezi kuruhusu uende nyumbani peke yako. Usalama wako ni jukumu letu. Twende nyumbani. Sawa mwalimu, nimekuelewa. Na umesema anaitwa Sara nani? Sara Justice. Umri wake? Ana miaka 23. Na umesema anafundisha shule gani? Montfort. Mama, tayari tumefungua hapa faili la taarifa. Kwa hiyo jukumu la kumtafuta mtoto wako kuanzia sasa hivi ni la kwetu sisi kama jeshi la polisi, lakini pamoja na kushirikiana na wewe. Kwa hiyo hapa tutakupa RB namba, lakini ambayo itakuwa na namba ya simu, kwamba taarifa zote utakazozipata usisite kutujulisha. Sawa? Sawa afande. Hii ndo RB yako, namba ya faili hili. Sawa? Sawa. Na namba ya simu iko hapo. Asante. Kwaheri. Asante. Unadhani ni kwa nini nimekupiga? Ndio mama. Nilishajua hata kabla hujaniadhibu. Unajua fika ni kiasi gani nakupenda. Wewe ni wa thamani kwangu Sara. Kuna vitu ninavifanya alafu Vitu gani mama? Niambie. Sara, unatambua kwa wewe ni mtoto wangu wa pekee. Na sio mtoto tu, bali wewe ni msaada mkubwa kwangu ninaotegemea katika hii dunia. Nakupenda sana. I love you. Nakupenda pia mama. Samahani madam. Najua nimekosea. Lakini nini Frank? Yaani kila siku zinavyozidi kwenda ndio nakuona sio mtu sahihi kabisa kwa ajili ya binti yangu. Ni bodyguard, afisa usalama, yake ahadi kumlinda mteja bwana.
anapitia mengi kwenye kazi yake, ila muache nyuma mteja wake. Hayatoka faradi maisha yake, lengo kumlinda tu mteja wake. Vipi? Jeni ameletwa na nani kutoka shuleni? Madam umetuambia tusiongee na wewe. Sasa mama, mguu wa kutoka mtume ameuombea. Mimi naenda zangu nimehangaika. Njoo hapa. Hizi tena kufanyaje tena mama, bwana unanipotezea muda. Nimesema njoo hapa. Sogea hapa. Toa mifuko mimi. Nimesema toa mifuko, maoni tumie nguvu sasa hivi hapa. Mama, humu sina kitu chochote zaidi ya nauli tu ya kwenda kwenye mihangaiko yangu. Kwani nini? Mama, nini mama Morgan tena tunafanya akili babu? Yaani wewe mtoto wa kiume mzima unakosa 200 kununua pipi? Mpaka unanibia pipi zangu? Abdalla. Unanipanda kichwani eh? Wataka ujue upande wangu wa pili, si ndio? Nakuuliza. Sasa mama, hizi vitu vya nyumbani tu mtu unachukua, kwani nimefanyaje hapo kitu kibaya? Kwa hiyo kama vitu vya nyumbani, sitaki uniharibie bajeti zangu. Kila mtu atumie pesa yake. Sio umekuwa wewe. Yaani mimi mpaka sasa hivi umri huo nikununulia hadi pipi ya 200. Abdalla, jishikilie basi baba. Ha! Una haya. Kubwa zima ovyo, ili kubwa jaa wili. Mimi naona ni bora uvumilie kwa sababu ni majukumu ya kazi. Hata kama ni majukumu ya kazi, ila imekuwa too much sasa. Nikwambie tu kweli Mr. Frank. Kila kazi ina changamoto zake. Na pia changamoto ni sehemu ya kazi. So, ni bora ukaendelea na majukumu yalokuleta kazi. Hivi Tina, hauwezi kuongea na uongozi wakanibadilishia majukumu. Hata nikaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Nitalifikisha kwenye uongozi. Kisha nitakupa mrejesho. Kama inawezekana au haiwezekani. Asante sana. Ila nitafurahi ikiwezekana. Nafikiri naweza nikaondoka. Sawa. Mimi nikutakie majukumu mema tu. Okay. Okay. Kunywa uji basi ili umeze dawa. Kunywa. Mama msili na yesikia vibaya. Damu wangu wa uchungu. Jeni. Kunywa upate nguvu. Si unajua kesho shule. Halafu mna mitihani sasa. Haya kunywa kidogo mwanangu. Kunywa. Mama papa naniuma. Kunywa. Jikaze. Panauma. Kula kidogo basi. Cha mwisho basi. Cha mwisho mwanangu. Kuya tena. Kuya mwanangu, kula basi. Ayo, cha mwisho, cha mwisho.
Sivyo? Mimi na wewe, nani mwalimu mkuu wa shule hii? Ni wewe hapo mkuu. Sasa inawezekanaje mwalimu mkuu anafika tangia asubuhi, alafu wewe mwalimu wa zamu kabisa unafika saa 4? Huo ni utaratibu wa wapi? Hii ni taasisi na ina sheria na kanuni zake. Hii shule sio baba yako mpaka ujiamulie wewe unavyokuja tu unavyojisikia. Inawezekanaje hiyo? Naomba nisamee mkuu. Na changamoto za kifamilia ndo zinanichanganya sana. Madam Sara, labda nikwambie kitu kimoja ambacho kijui. Watu wote na walimu wote shule hii wana changamoto za kifamilia kama wewe. Mimi mwenyewe na changamoto za kifamilia ambazo siziweki mbele zaidi ya kazi yangu. Tena changamoto zangu zinaweza zikawa ni kubwa kuliko hata za kwako. Lakini misingi na kanuni za kazi yangu ndio nimezingatia. Ninafika kwa wakati, ninafanya kazi yangu kwa juhudi na weledi. Wewe ulikuwa ni mwalimu mzuri sana. Na last month tukakupa mpaka na zawadi. Inakuwaje leo hii? Unasahau? Ama ndo yale maneno ya Kiswahili wanaosema mgema akisifiwa tembo utia maji. Tumekusifia sasa umeanza kulewa sifa. Naomba nisamee mkuu. Haitajirudia tena. Sasa iko hivi. Kwa kuwa kipindi chako kimeshapita muda wake na ratiba yako ya leo imeshaisha hapa shuleni. Kwa hiyo hata ukikaa hapo sidhani kama kuna kitu utakaweza kufanya. Kwa hiyo unaweza ukaenda nyumbani.